Tunaendelea na kipindi chetu, ndugu mfuatiliaji wa Excel Master TZ. Leo naenda kuonyesha jinsi ya kutumia function ya AND pamoja na if. Kwa mfano hii hapa ni formula yetu ambayo inasema if AND A2 greater than A3, A2 less than A4, okay and not okay. Hii formula ina maana kwamba ukishatumia neno AND inamaanisha kwamba vile vitu vyote vikubali criteria. Kwa matumizi tu ya kawaida, unaposema kitu fulani na kitu fulani, inatakiwa vyote vikizi criteria ya kufanana. Kwa hiyo tunamaana kwamba A2 ikiwa ni kubwa kuliko A3 na data ambayo iko kwenye A2 vile vile ikiwa ndogo kuliko data ambayo iko kwenye A4, jibu lituletee okay. Na kama sivyo, moja wapo ikikataa au zote zikataa, basi jibu sio not okay. Ikiwa na maana kwamba yani zote mbili zikubali, A2 iwe kubwa kuliko A3 na A2 iwe ndogo kuliko A4, hapo ndo itakuwa imekubali na jibu inakuwa okay. Na vile vile kwenye formula hapa kwamba if AND, hapa tunasema A2 not equal. Tulisema hizi hapa tukitumia hizi zote hizi mbili hizi inamaanisha not equal, kwamba A2 sio sawa na A3 na A2 hiyo sio sawa na A4, jibu ituletee not okay. Lakini kama sivyo, kama moja hapo ikigoma au zote zikigoma, basi jibu ni not okay. Basi twende tukaangalie mfano wetu hapa, ndugu mfuatiliaji wa channel yetu. Twende kwenye formula, kwenye formula hapo tuingize, nasema ni sawasawa na if. Kama kawaida naweka and nakuja kusema mimi nataka hizi zikubali kwamba hii alama ambayo iko kwenye somo kwenye G2 hii hapa ikiwa less than hii alama ambayo iko hapa hivi, jibu koma na hii hapa hii alama ambayo iko kwenye I2 vile vile ikiwa less than hii alama ambayo iko kwenye N2, tunaweka bracket, tunafunga koma, jibu lije ituambie fail. Lakini kama sivyo, ina maana kama sivyo ije tuambie pass, kwamba alama ambayo iko hapa ikiwa ni ndogo kuliko kuliko hii hapa kuliko 30, lakini pia vile vile hii alama ambayo iko hapo ikiwa ndogo pia na hii hapa ikiwa ndogo kuliko 30, jibu lije lituletee fail. Lakini sivyo, vinginevyo na maana jibu itakuwa pass. Vinginevyo na maana ya alama iliyoko hapa itakuwa ni kubwa kuliko 30 na pia alama iliyoko hapa itakuwa ni kubwa kuliko 30. Kwa zote lazima zikubali. Zikishakubali zote, jibu linakuja hivyo. Lakini moja hapo ikishagoma, basi jibu itakuwa ni fail. Baada hapo tunapiga ikiwa less than tunakuja tunapiga enter. Tukishapiga enter, basi tunakuja tuna drag formula yetu. Tuna drag formula yetu hapa kama kawaida, lakini kabla drag lazima tufungie hizi range zetu hizi hapa, lazima tufungie. Tunafungia N2, tunafungia kila palipo na N2 kwa sababu ndo range yetu hii, tukisha drag isiweze kuama. N2 tunafungia kama kawaida N2, lakini pia M1 tunafungia hii hapa M1, tunafungia M1, tunafungia pia N1 tunafungia. Lengo la kufungia hizo dola sign ni kwamba tukidragi basi isiweze kuama. Baada ya kufungia, basi tuna drag kama kawaida hapa, kama unavyoona tuna drag. Ukishamaliza kudrag,
Kwa ukiangalia hapo, ukija kuzisearch zote, kwa mfano hii hapa condition hizi zote zimekubali kwamba hii alama ambayo iko hapa ni ndogo kuliko 30 na hii hapa ambayo iko hapa ni ndogo kuliko 30. Zote zimekubali condition, kwa jibu imekuja fail. Lakini zote ambazo zina pass, na maana hizo condition hizi zote zimekubali. Kwa mfano tukija tukiangalia hii hapa, moja imekubali na moja imegoma. Kwa ili iwe fail ni kwamba zote zikizi criteria kwamba zote ni ndogo kuliko 30, ila moja hapo tu ikishagoma basi jibu itakuwa ni pass. Yaani inatakiwa masomo yote kama ana chini ya 20, chini ya 30 ndo amefeli, lakini somo moja hapo tu akishakuwa na zaidi, huyo hapo amefaulu. Kwa mfano hapa tukiandika 30 tayari hapo imeshakuwa pass. Lakini hapa tukiandika hiyo tukija hapa tena hiyo labda 40, huyo hapo pass. Tukibadilisha ikawa 21 bado ni pass. Hii hapa tukimbadilishia kawa 20, hiyo ni fail, kwamba zote zimekizi kriteria kwamba masomo yote amefeli. Asante sana ndugu mfuatiliaji wa channel yetu, karibu tena kwenye kipindi kinachoendelea. Tafadhali subscribe, share, like na comment. Asante sana kwa kujoin na